aliyekuwa naibu wa spika wa bunge Farah Mahalim amefika katika majengo ya kitengo cha polisi cha kupambana na ugaidi cha ATPU kujibu tuhuma zinazomkabili za kuchochea wananchi kuhusiana na msako wa polisi unaoendelea. Kulingana na wakili wake Harun Ndumbi, polisi wanadai kuwa Farah alitoa madai kuwa huenda serikali imehusika na baadhi ya mashambulizi ya kigaidi yanayoshuhudiwa sehemu mbalimbali nchini. Na kama anavyoripoti mwanahabari mwenzangu Mohamed Mahmud, Rais Uhuru Kenyatta amewataka viongozi wote nchini kukoma kuingiza siasa katika vita dhidi ya ugaidi. Kitengo cha kukabiliana na ugaidi nchini ATPU kuhojiwa kuhusu madai ya kuchochea wananchi kuambatana na msako unaoendeshwa dhidi ya magaidi. Viongozi kadhaa waliandamana naye kumuunga mkono na alipohojiwa akasema hana la kujutia. I did say that it's possible that the government is doing some of these things because it wants to carry favors with the Western world. Tume record statement kwamba tumechagua kutosema lolote mpaka wakamilishe uchunguzi wao. They will investigate, they will conclude the investigation, and if they want to take us to court, fair enough, we'll meet in court. Tangu kuundwa kwa kitengo maalum cha ATPU, imekuwa ni ufunguo kuleta amani humu nchini, hasa baada ya visa vya ugaidi kuongezeka kila uchao. Huku viongozi wakitakiwa kuwa kioo cha jamii, baadhi yao hawajaridhika kamwe na operesheni inayoendelea. Katika hafla ya kufuzu kwa maafisa wa polisi eneo la Embakasi, Rais Uhuru Kenyatta amewataka viongozi kukoma kuweka siasa katika vita dhidi ya ugaidi. Na mimi ningependa kusii wanasiasa, tafadhali tuache mambo ya security kwa maofisa wa usalama. Mchezo sasa tumeweka chini. Yule ambaye bado wako na silaha arudishi, kwa sababu yule ambaye hatafanya hivyo ni kumaanisha ya kwamba yeye mwenyewe amekubali ya kwamba ni adui wa taifa. Huku hayo ya kijiri, takriban wakimbizi 24 wamekamatwa mjini Voi katika operesheni inayoendelea kote nchini kuwatia mbaroni wageni wanaoishi humo nchini bila vibali. Katika juhudi za kupigana vita na ugaidi, serikali kupitia kitengo cha kupambana na ugaidi cha ATPU kinawasikiliza viongozi mbalimbali wanaozozana kuhusu operesheni inayoendelea. Lakini Wakenya wanasubiri kuona ni mbinu gani itakayotumiwa na serikali kupambana na ugaidi. Mohamed Mahmud, KTN Leo, Nairobi.